Na tunaanza na taarifa kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imezindua mipango ya kunyunyiza dawa katika mji wa Kitale na viunga vyake kama mojawapo ya mikakati ya kukabili maambukizi ya virusi vya corona katika eneo hilo. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Collins Shitiabai, wafanyabiashara wametakiwa kusalia nyumbani huku shughuli hiyo ikiendelea. Biashara nyingi mjini Kitale zimesalia kufungwa huku maafisa wa afya umma katika kaunti ya Trans Nzoia wakinyunyiza dawa katika maeneo ya umma ili kukabili uwezekano wa maambukizi ya ugonjwa wa corona katika eneo hili. Kujaribu kupambana na ile janga la corona, na pia tunaona wakati leo wanafanya spraying ni furaha yetu sisi kama wananchi, kwa sababu tunaona pia serikali ya kaunti inahusika na maisha ya watu. Jambo la maana hapa ni kuokoa maisha ya Wakenya, kwa sababu ile janga linahusu wa Kenya wote. Kama itasaidia, kwa sababu kama amechukua mikakati hiyo ya kukuja na kuspray, tunaamini kwamba itatusaidia na sisi wenyewe kujikinga na hii janga la corona, kupatiana distances. Hiyo pia sisi naye tumechukua, tutaki tugonjeke, tuishe. Wafanyabiashara wamesifia hatua hii na kuitaka serikali sasa kuwaruhusu kuendelea na biashara zao na kuweka mikakati ya kunyunyiza dawa kila baada ya siku mbili, kando na kupanua soko ili kuzingatia umbali wa mita moja na zaidi kati yao. Ili pia mama mboga aweze kuuza mboga zake, kwa sababu saizi wafanyabiashara wanaumia. Ukiangalia vizuri, wafanyabiashara wale wanauza hizi mboga na matunda, hizi matunda ni za kuharibika. Ujanga hili limekuja kama hatujajipanga sisi kama wanabiashara. Tulikuwa kazi tukaambiwa tufunge. Tunaomba pia sisi tuta take self control ya kuweka 1 meter distance, maji tutaweka, sanitization tutaweka. Ni zoezi linalolenga vituo vya mabasi kutokana na wengi wa wasafiri kutoka maeneo mbalimbali na masoko baada ya serikali kuzifunga kwa muda. Aidha, maafisa wa afya umma wanawataka wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia kusalia majumbani pamoja na kudumisha usafi katika juhudi za vita dhidi ya kirusi cha COVID-19. Ndiyo hatua iliyochukuliwa na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa katika eneo hili katika mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kwamba maambukizi ya virusi vya corona havienei katika mji huu wa Kitale. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.